hiki, Mungu wangu. Sijui nilikosea Mungu wapi. Huyu jamaa alinipea mimba, sasa nikimpigia ni mteja. Wah, anakoishi sipajui. Sijui nitafanya aje, Mungu wangu. Wah. Hebu nipumzike. Nijaribu kumtafuta. Habari? Poa. Uko na kuliza? Hebu angalia hii picha kama unaweza jua huyu jamaa. Ah, huyu siwezi mjua. Huwezi mjua? Ndio, mimi hata ni mgeni hii mtaa. Okay. Nilikuwa namtafuta, nilisikia anaishi area, lakini sijajua anaishi wapi. Hiyo siwezi mjua. Okay. Sawa. Yes. Niko nauliza, yeah. Kuna mtu hapa kwa simu yangu, picha yake kama unaweza mjua. Nimemtafuta na nimemkosa. Mtu gani? Huyu hapa. Huyu? Huyo. Huyu. Mkaa simjui kwa. Umjui? Hebu mwangalie vizuri. Huyu sifahamu sana. Ujai kutana na yeye mahali? Hebu nione hii picha vizuri. Ndio huyu hapa. Huyu jamaa anamwonanga kwa plot ama kwa plot yenu? Yeah. Anaishi kwa plot yenu? Kama anamwonanga hapo, kama mimi si sawa. Unaweza nipeleka? Kwake? Kwake. Naweza kupeleka kama ni yeye anataka. Sawa, basi nipeleke. Nipeleke basi. Tende. Nothing good. Kumbe ni hapa ndio nakuishi. Nimekupata leo. Nataka kunifanyia hivi, ukaniache, ukatoroka sasa hizi ni huku naishi. Mimi si kutoroka. Nikufanyia nini? Uone venye niko. Ulipata mimba? Okay. Ulipata mimba yako, huyu ni mtoto wako. Hiyo ni yangu kweli? Ni yako. Sasa unafuata nini huku? Nimekufuata na mtoto wako unisaidie. Okay. Na pia nataka niingie. Niingie? Niingie kwako. Kuna karibu. Kwa nini? Sasa, kwa nini unakuja bila kuniambia? Nimebisha na unanijua, kwa hivyo nataka niingie. Hujaniambia mimi. Sasa nimekupata, sasa itabidi unikaribishe, nimekuja. Ulinipigia simu? Sina namba yako, uliniblock. Nikipiga ni mteja ingi. Sorry, my dear. Simu yangu ilijibiwa, nikabai ingine mpya. Sasa mbona huku nitafuta na ulikuwa na namba yangu? Unajua siku hizi hata sitaki kupata time ni ngumu. Nashindanga jambo kila siku. Sasa nimekuja tukae na wewe huku juu ulinifanyia hivi ukanitoroka. Tukae na wewe huku? Eh. Sasa hivi bado sijajisi.
Sijajipanga saa hii. Kwa nini? Hatuwezi kaa na wewe saa hii. Mimi sijajipanga, hatuwezi kaa na wewe huku. Lakini mimi nimekuja kukae na wewe huku. Mtoto anakutaka. Mtoto ananitaka. Aje sasa. Sasa nataka tukae na wewe. Ndio. Hebu twende tukaongelee hiyo mambo hapo nje ya gate. Kwa nini sio huku? Hebu twende nje ya gate tuongelee kule nje ya gate. Sawa basi. Twende tuongelee nje ya gate. Please, please. Nipigia simu, unijulishe, unijulishe kwamba ulikuwa na namba yangu, uwezi nipigia. Sasa, nimekuambia simu yangu iliibiwa. Sasa tufanye aje? Hata mimi sijui tunafanya. Nimechoka na nimekuja tuishi na wewe. Ai, tunataka tuishi na wewe? Nataka tuishi na wewe. Umeamua? Nimeamua. Unaona nimekuja full. Mtoto wako tuishi. Sai hapana. Sai hapana kwa nini? Sai mimi sijajitayarisha, sijajipanga yani. Hapana. Itabidi tuishi tu na wewe. Taishi aje na sai? Hata jana niliingia job nikapata kazi imeisha. Yani sai sina job. Na huko mali nilikuwa hata kuna zile sina pesa sina chochote, lakini wewe uko huku umejificha, uwezi nipigia. Unaexpect mimi nifanye aje? Sasa unajua mimi simu iliibiwa na namba kaenda na simu hata zikuwa hizo namba zako, nilikuwa sana namba yako mimi. Sasa niambie nifanye aje? Tabidi sasa uvumilie. Mimi nikipata kitu nitakwambia sasa ukije kuishi na wewe. Lakini sio sahihi. Itakuwa nini? Mimi nitaona tu. Nikipata pesa nitakwambia. Oh, huyo mwanaume amekufanya kufizi wewe ni ndume. Na kazi yake ni kupeana tu kwa manyumba. Kumbe umejifanya unaweza kunaweza hao watu. Pia wewe ni nani? Hadi na wewe nikupea mimba. Imagine amenipea. Na mimi pia. Hivi ndio unatuchezea? Oh. Kwanza huyu ni nani? Sasa wewe umetoka wapi sasa? Si wewe ndio ulinipea mimba na ukatoroka na ukakuja ukachifanya umetupita hapa hivi. Si ulienda ushago ukakumbuka. Nani nikwambie nilienda ushago? Si mimi nilikuwa huku na ukaniacha. Na ukaniachia mimba. Sasa huyu ametoka wapi kweli? Ukaenda ushago. Kwa nimeenda kushago ulipotea, mimi nikaachwa peke yangu nikateseka. Sasa juu nisha kupata nipe pesa ya clinic sai. Ati pesa ya clinic? Yes, kuna neno kwani unafikiria naenda clinic na nini? Nipe pesa. Hiyo pesa, hiyo pesa sina sasa. Hata mimi nataka. Hata wewe unataka? Hata mimi nataka. Sasa hiyo pesa nitatoa wapi? Tunaenda aje? Itabidi utupe pesa. Kwanza tuende clinic. Hiyo pesa sina haki. Hapana, leta. Sasa hii hata nimeshimamishwa kazi. Tutajipanga aje hivi venye tuko? Kisha tuchezea hivi. Unataka pesa, unapeana mimba, unapeana mimba alafu pesa. Unaleta pesa. Pesa sina haki. Sina chochote, sasa sina. Kama una pesa itabidi twende police station ama twende police station. Twende. Sasa si pesa nitatafuta ni wapi? Itabidi